Wakati uliopita, tulitafakari juu ya Mwanzo sura ya 3, jinsi Shetani alivyotumia nyoka kumjaribu Hawa na Adamu, na jinsi dhambi ilivyoingia ulimwenguni kupitia hilo. Leo nataka kwenda kwa undani zaidi kuhusu jinsi Shetani anavyomjaribu mwanadamu kupitia hatua 3 za msingi. Jambo la kwanza tunalojifunza ni kwamba Shetani hatumii jina lake mwenyewe kamwe. Mkakati wake wa msingi ni kujificha na kutumia mbadala ili kufikia malengo yake. Nyoka hakumkaribia mwanaume, alimkaribia mwanamke kwa sababu Shetani anajua udhaifu wako kuliko mtu yeyote, na daima huingia kupitia humo. Hakumjia kwa ukali, alimjaribu kwa maneno matamu na ya kuvutia. Shetani hashambuli moja kwa moja kamwe, huficha makucha yake mwanzoni na kuonekana kama malaika wa nuru. Lakini mara akishakunasa, asili yake ya kweli kama mbwa mwitu huanza kuonekana. Kwanza, Shetani anashambulia neno la Mungu. Katika mstari wa kwanza, nyoka anamuuliza mwanamke, ati kweli Mungu alisema, msile matunda ya mti wowote katika bustani? Shetani hakatai kamwe kwamba Mungu yupo, wala hasemi waziwazi kwamba Mungu amekosea. Badala yake anapanda shaka, akiuliza kama Mungu alisema hivyo kweli, na anatujaribu kupitia shaka hiyo. Hakuzui kwenda kanisani, anaridhika kabisa uende, mradi tusisikilize kweli neno, mradi tu ulale wakati wa mahubiri. Lengo lake pekee ni kukuzuia usiguse neno la Mungu, kwa sababu ukishalisikia unamjua Mungu, na hilo ni janga kwake. Anawaharibu watu kusoma Biblia kwa akili ya kibinadamu tu badala ya roho, kufikiri kwamba ni hati ya kihistoria tu ambayo vizazi vilivyofuata vilihariri jinsi walivyotaka. Na hiyo ndiyo sababu hasa watu wengi huanza kuyumba wanapoenda seminari. Lakini wapendwa, Biblia ni tofauti kabisa na kitabu kingine chochote kilichowahi kuandikwa na mkono wa mwanadamu. Ni neno la Mungu. Wanadamu waliliandika, lakini ndani yake mna neno lisilobadilika la Mungu, na lazima uamini bila kosa hata moja. Kwa sababu Mungu hawezi kuonekana, njia pekee ya kukutana naye ni kwa kusoma, kusikia na kugusa neno alilolitoa. Shetani hana hamu ya kweli na afya yako, fedha zako au mafanikio yako. Jaribu lake lote limejengwa juu ya kukuzuia usisikie neno. Baada ya jaribio hilo la kwanza kushindwa, Shetani anahamia kwenye kupinga neno moja kwa moja, kama tunavyoona katika mstari wa 4, ambapo nyoka anamwambia mwanamke, hamtakufa kabisa. Ijapokuwa Mungu alikuwa amesema watakufa hakika wakila kutoka mti huo. Anasema waziwazi kwamba neno la Mungu ni la uongo. Neno linapoanguka, kila kitu kinaanguka, na neno linapotuacha, Mungu naye anatuacha. Mbinu ya kawaida ya Shetani leo ni kukuingiza kwenye mgogoro na mchungaji wako, ili hisia mbaya zikishajengeka, mahubiri hayawezi tena kukufikia. Pia hufanya kazi ya kuwazuia watu kwenda sala ya alfajiri na kusoma Biblia, kwa sababu kama husikilizi mahubiri, husomi Biblia, huhudhurii kikundi chako kidogo au muda wako wa ibada binafsi, tayari uko chini ya shambulio. Kama hilo pia halikufanikiwa, Shetani anajaribu kukufanya uwe na shaka juu ya usikiacho, akikuchochea utegemee tu akili na masomo ya kitaaluma badala ya sala na Roho, kwa sababu Biblia si zao la akili ya kibinadamu, bali ni uvuvio wa Roho Mtakatifu. Kama ukibaki imara bila shaka, Shetani anaingia katika hatua ya 3, akikubali kwamba neno la Mungu ni kweli. Lakini akikujaribu, usikie tu bila kamwe kulitendea kazi. Wapendwa, jueni kwamba jaribu linalohusu neno lenyewe ni jaribu la Shetani. Someni maandiko mchana na usiku.
Kataeni nadharia yoyote inayodhoofisha mamlaka yake. Lilikuwa neno zamani, ni neno leo, na litabaki neno lisilobadilika la Mungu wakati ujao. Tukuzeni maandiko, na maisha yenu yatatukuzwa pamoja nayo. Jaribu la pili la Shetani lilikuwa kumwambia mwanamke, unaweza kuwa kama Mungu. Jaribu kubwa zaidi kwa mwanadamu ni jaribu la kutaka kuwa Mungu. Na hii ndiyo sababu kote katika historia watu wengi, watawala, washindi, madikteta, wamekuwa na hamu ya kuwa zaidi ya binadamu na kuishi milele bila kufa, hata kujenga makumbusho waliofikiri yangedumu baada ya kifo chao. Lakini hakuna binadamu anayeweza kuwa Mungu kweli, na kadiri mtu anavyojaribu zaidi, ndivyo anavyozidi kuwa na taabu. Mstari wa 5 unatuambia kwamba Mungu alijua siku wangekula kutoka kwenye mti huo, macho yao yangefumbuliwa na wangekuwa kama Mungu, wakijua mema na mabaya. Alama ya msingi ya mtu anayefuata jaribu hili ni tamaa ya kuwatawala wengine badala ya kuwahudumia, kumtawala mwenzi wa ndoa badala ya kumpenda, kuwatendea wafanyakazi kama watumwa badala ya watu. Sura ya kina zaidi ya jaribu hili ni tamaa ya kuwafanya wengine watumwa wako, kuweka kila kitu chini ya udhibiti wako mwenyewe. Wapendwa, msijaribu kuwatawala watu wengine, hata kama nafasi yenu au cheo chenu ni kipi. Unapowatawala wengine, taabu huanza. Unapowahudumia badala yake, baraka huanza. Kuna hila mbili zilizofichwa ndani ya jaribu hili, moja ikimlenga Mungu na nyingine ikimlenga mwanadamu. Hila inayomlenga Mungu ni pendekezo kwamba Mungu alikataza mti huo kwa wivu, akiogopa kwamba wanadamu wangeweza kuwa sawa naye, kama vile kiongozi asiye na uhakika anavyoweza kumponda mshindani yeyote anayetishia nafasi yake. Hii inamchora Mungu kama mwenye wivu na mwenye kutishwa, wakati kwa kweli Mungu alikataza mti huo kwa upendo mtupu, akijua kwamba kula kutoka humo kungemaanisha kugusana na dhambi, na dhambi huleta kifo, na kifo huleta hukumu na taabu. Shetani alipotosha onyo hilo la upendo na kulifanya shtaka la wivu, na kama kawaida yake, toleo lake linasikika la kushawishi mno. Hila inayomlenga mwanadamu ni ndoto ya uongo kwamba tunaweza kuwa wa kimungu. Wapendwa, kuweni binadamu tu, msishuke chini ya hilo, lakini pia msijaribu kupanda juu yake. Hilo nalo ni jaribu. Kuweni binadamu mzuri na wa kupendeza, mliyeumbwa kuwa kwa mfano wa Mungu. Jaribu la tatu la Shetani ni kwamba kula kutoka mti huo kungempa uwezo wa kuamua mema na mabaya kama Mungu kabisa. Katika ulimwengu wa nuru, hakuna haja ya kufikiri juu ya giza. Katika ulimwengu wa uzima, hakuna haja ya kuzungumzia kifo. Katika ulimwengu wa upendo, hakuna haja ya kuzungumzia chuki. Vivyo hivyo, katika ulimwengu wa wema safi, hapakuwa na haja ya kutofautisha mema na mabaya, kwa sababu palikuwa na wema tu. Lakini Shetani alimshawishi kwamba angepata uwezo huo wa kutambua, akipanda ndoto potofu akilini mwake. Wapendwa, hatuhitaji kujua uovu ili tuweze kuushinda. Dhambi haiwezi kuishinda dhambi. Kuijua tu hutuvuta ndani zaidi. Yote tunayohitaji ni kubaki katika wema, kubaki katika upendo. Kula kutoka mti huo ni mojawapo ya mambo hatari zaidi yanayoweza kufikiriwa, kwa sababu tangu wakati huo dhambi na uovu vilianza kutembea pamoja na wanadamu kama marafiki wa kudumu, na maisha yakawa suala la kuhukumu mema na mabaya kila siku. Hilo lenyewe ndilo kuzimu. Kama watu wangeishi tu katika wema, hakungekuwa na tatizo lolote.
Lakini mara watu wanapoanza kuhukumu bila mwisho sahihi, na makosa, chuki, wivu na migogoro hutokea baina yao, katika ndoa, kati ya mataifa, kati ya makampuni, katika kila aina ya mizozo. Mungu peke yake ana haki ya kuhukumu kilicho sahihi na kisicho sahihi. Hata hivyo, wanadamu ambao hawakuwahi kupewa uwezo huo wanaendelea kutumia dawa hii ya kutofautisha mema na mabaya kama dawa ya kulevya, wasioweza kuishi bila yake, wakila kipande chake kila siku na kupigana bila mwisho matokeo yake. Wapendwa, naomba mkomeshe leo kula kutoka mti huo, na badala yake mchukue dawa ya upendo na dawa ya msamaha. Mnaposamehe na kuonyesha neema, makosa yoyote yaliyofanyika hupita tu. Lakini mara mnapoanza kuhesabu makosa na kubishana juu yake, majeraha hutokea na mahusiano huvunjika, kwa sababu ndani ya mti huo unaishi roho ya hukumu na mashtaka iliyozikwa pamoja na wema, uovu usioleta amani kamwe, bali lawama tu. Baada ya kupokea jaribu hili, mwanamke anaanguka mara anaposikia maneno yanayofuata. Mstari wa 6 unatuambia kwamba alipoona tunda la mti huo ni zuri kwa chakula na ni la kupendeza machoni na linatamanika kwa kupata hekima, alichukua na kula, akampa pia mumewe aliyekuwa naye akala. Kabla nyoka hajazungumza, hakukuwa na tatizo lolote katika kuutazama tu mti huo. Lakini mara aliponong'ona kwake, kila kitu kuhusu mti huo kilionekana ghafla tofauti. Maneno yanaweza kuua na maneno yanaweza kutoa uzima. Sentensi moja inaweza kumfanya mtu akose usingizi usiku kucha, na hiyo ndiyo hasa nguvu ambayo maneno ya nyoka yalikuwa nayo juu ya Hawa. Mara aliposikia maneno hayo, maneno ambayo Mungu alikuwa amesema kwa kweli, yalianza kupotoshwa na kupindishwa, mpaka akaongeza mwenyewe kwamba hawapaswi hata kugusa tunda hilo. Wapendwa, simameni imara juu ya neno, msitikisike kulia au kushoto, wala msiishi kulingana na hisia zenu. Mambo haya matatu, zuri kwa chakula, la kupendeza machoni na linalotamanika kwa kupata hekima, yanaeleza hatua 3 za jaribu, na hii ndiyo hasa njia inayoingia dhambini, na ndizo hizo njia 3 ambazo Shetani bado anazitumia dhidi yetu leo na alizozitumia dhidi ya Yesu mwenyewe. Hatua ya kwanza ni jaribu la kuridhisha mwili, tamaa ya kula. Hii inawakilisha kuridhika kwa mwili, jaribu la msingi zaidi kuliko yote. Njaa haileti furaha, lakini kushiba pia hakuileti. Kutokuwa na vitu vya kimwili hakuleti furaha, lakini kuwa navyo pia hakuileti. Kuridhika kwa mwili hakuna mwisho. Kadiri unavyokijaza, hakitoshi kamwe. Hatua ya pili ni kitu kinachopendeza kuona. Jaribu la kina zaidi, la kisaikolojia na kihisia zaidi. Tamaa ya kuonekana mzuri, kulinda kiburi chako, kuishi kama mtu mashuhuri anayependwa na wengine. Hatua ya 3 na yenye kina zaidi ni tamaa ya hekima, hamu isiyodhibitika iliyofichwa moyoni mwa mwanadamu, hisia kwamba lao ungekuwa na kitu hicho kimoja, ungeweza kuridhisha kila tamaa ulimwengu unayokutoa. Hili ni jaribu la kiroho na haliwi hai mpaka kuguswa na dhambi kuanze. Kama Hawa angetumia neno la Mungu kukikatiza jaribu hilo pale pale, kama Yesu alivyofanya baadaye nyikani, hakuna kati ya haya kingekuwa kimeshika. Lakini kwa sababu alianguka katika kiwango cha neno, alikubali jaribu hilo, na Shetani akapanda ndani yake mifumo hii mitatu: wa kimwili, wa kisaikolojia na wa kiroho. Waraka wa kwanza wa Yohana unaelezea mfumo huo
ukionya dhidi ya kuupenda ulimwengu au kitu chochote kilichomo, kwa sababu kila kilichomo ulimwenguni, tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitoki kwa Baba bali kwa ulimwengu. Na haya matatu yanalingana kwa karibu sana na jaribu lile lile ambalo Shetani alilitumia dhidi ya Hawa. Kitabu cha Yakobo kinaeleza aina hiyo hiyo ya jaribu kama la kidunia, lisilo la kiroho na la kishetani. Wapendwa, jaribu hili halikutupwa kwa Adamu peke yake. Kila mwanadamu tangu wakati huo hubeba mfumo huo wa sehemu tatu, wa kimwili na wa kimada, wa kisaikolojia na wa kihisia, na tamaa ya kiroho na uchoyo. Tunawezaje kutoroka? Kwa sababu Mungu alijua hili, Yesu alikuja na kushinda jaribu hilo kwanza kwa niaba yetu. Baada ya miaka 30 ya maandalizi, Yesu alianza huduma yake ya wazi katika Injili ya Mathayo sura ya 4. Alibatizwa katika mto Yordani, na wakati ubatizo wa maji ulipomjia, ubatizo wa Roho ulikuja. Wakati huo huo, akasikia sauti ya Mungu ikisema, "Huyu ni mwanangu mpendwa, ninayependezwa naye." Baada ya kufunga siku 40, Roho alimwongoza nyikani ili akutane na Ibilisi, kwa sababu majaribu yale yale yaliyowashinda Adamu na Hawa ilibidi akabiliwe na kushindwa tena kupitia Yesu. Bila kumshinda Ibilisi kwanza, Yesu asingeliweza kutimiza huduma yake. Na wapendwa, huduma yoyote mnayoifanya ni lazima mshughulike na Ibilisi kwanza pia. Kama mnataka amani nyumbani kwenu, Ibilisi anayechochea mgogoro kati ya mume na mke lazima ang'olewe. Kama mnataka kanisa lenu likue, nguvu ya kishetani inayozuia ukuaji huo lazima ing'olewe, na hapo ndipo ukuaji wa kweli unapoanza. Yesu hakuanza kwa kuponya wagonjwa au kuhubiri. Jambo la kwanza alilofanya baada ya ubatizo wake lilikuwa kupigana na Ibilisi na kushinda. Ibilisi alimtupia majaribu matatu yale yale aliyokuwa amemtupia Hawa. Kwanza, baada ya siku 40 za kufunga, Ibilisi alipendekeza Yesu abadilishe mawe kuwa mikate, akizungumza moja kwa moja na njaa yake. Lakini Yesu alikataa kwa nguvu jaribu hili la kimwili. Kisha Ibilisi alimchukua hadi sehemu ya juu kabisa ya hekalu na kumwambia ajitupe chini, kwa kuwa maandiko yaliahidi malaika wangemshika, akizungumza na kiburi na tamaa ya kujithibitisha kwa njia ya kushangaza. Lakini Yesu alikataa hili pia. Hatimaye Ibilisi alimchukua hadi mlima mrefu, akamwonyesha falme zote za dunia na akampa utukufu wote huo iwapo Yesu angeinama na kumwabudu, akizungumza na tamaa ya kina zaidi ya zote. Yesu alishinda majaribu yote matatu ya Shetani, majaribu yale yale yaliyokuwa yamewashinda Hawa na Adamu. Yesu alishindaje? Kupitia neno. Alishinda kupitia neno, kwa sababu Hawa alishindwa katika kiwango cha neno, akishughulika na amri ya Mungu bila uzito, akiongeza na kuondoa jinsi alivyotaka. Na hiyo ndiyo hasa nafasi ambayo Shetani alitumia kumshambulia Yesu. Licha ya kuwa na mamlaka yote, akiwa mwana wa Mungu, hakutegemea mamlaka yake mwenyewe, bali alijibu kila wakati kwa kunukuu maandiko. Alipoambiwa abadilishe mawe kuwa mikate, alinukuu kutoka Kumbukumbu la Torati kwamba mwanadamu haishi kwa mkate peke yake, bali kwa kila neno litokalo kinywani mwa Mungu, akikataa jaribu la kimwili na kimada. Alipoambiwa ajitupe kutoka hekaluni, alinukuu tena Kumbukumbu la Torati kwamba usimjaribu Bwana Mungu wako, akashinda jaribu la kisaikolojia na kihisia.
Na alipopewa falme zote za dunia, alisema, ondoka, Shetani, akinukuu kwamba tumwabudu Bwana Mungu wetu na tumtumikie yeye peke yake, akishinda jaribu la mwisho na la kina zaidi la tamaa. Naamini Yesu alirejesha kikamilifu kile ambacho Hawa alishindwa kukitimiza, na kwamba kwa kila mtu anayemwamini, ushindi wake unakuwa ushindi wetu pia, juu ya kila jaribu la kimwili, la kisaikolojia na la kiroho, kwa sababu Kristo tayari ameshinda. Basi Yesu alishindaje hasa jaribu hilo? Kwa kitu kimoja tu, neno lililoandikwa. Natumaini mtashikilia neno la Mungu kwa nguvu, kulijifunza, kulifundisha na kutoruhusu chochote kikuzuieni kulisoma. Hakuna kinacholingana na sala ya alfajiri katika kuweka siku yako yote ikilenga Mungu, kwa sababu Mungu na neno lake ndicho kitu muhimu zaidi kuliko vyote, na maisha yako yanapojengwa juu ya msingi huo, familia yako na kila unachofanya kitastawi kama vile baraka zilizoahidiwa katika Kumbukumbu la Torati sura ya 28. Jitengeni huru kutoka kwa kila jaribu linalohusu neno. Msiepuke kamwe kusikia maandiko yakihubiriwa, na someni neno wenyewe kila asubuhi. Watu wenye hekima zaidi ni wale wanaokuwa walimu wa neno wenyewe, na hakuna wito wenye utukufu zaidi kuliko kuwa mtu anayewafundisha wengine Biblia, mtu anayewaongoza wengine kwenye neno. Naomba kila mmoja wenu awe na maono hayo, na wanafunzi wenu wenyewe wanaojifunza maandiko kupitia ninyi. Nusu ya pili ya mstari wa 6 na mstari wa 7 yanatufundisha mambo mengine mawili kuhusu Ibilisi. Mwanamke alimpapia mumewe aliyekuwa naye akala. Jambo hili linatufundisha kwamba dhambi inaambukiza. Dhambi haitendwi kamwe peke yake, daima huvuta wengine ndani yake. Waraka kwa Warumi sura ya 1 unatuambia kwamba watu si tu wanaendelea kutenda yale wanayojua yanastahili hukumu, bali pia wanawaidhinisha wengine wanaotenda mambo hayo hayo. Kisha mstari wa 7 unatuambia kwamba macho ya wote wawili yalifumbuliwa, lakini tatizo lilikuwa katika kile walichokiona kwa kweli. Wapendwa, unapokula kutoka mti wa maarifa ya mema na mabaya ukifikiri utakuwa kama Mungu, unaishia kuwa zaidi kama Ibilisi badala yake, kama vile mlaghai anavyoahidi utajiri wa haraka, lakini badala yake unaishia maskini zaidi kuliko awali. Mara unapotenda dhambi, aibu na fedheha hufuata, aibu ya dhamiri na aibu ya tabia, na hata mtu anavyotamani sana kuishi bila hata sehemu moja ya aibu. Hilo haliwezekani kwa nguvu zetu wenyewe. Kwa hiyo Adamu na Hawa walishona majani ya mtini pamoja ili kujifunika, lakini hilo linatufundisha somo muhimu, kwamba hakuna njia ya kibinadamu inayoweza kutatua kile kilichotendwa dhidi ya Mungu. Je, kujifunika kwa majani ya mtini kunaondoa aibu? Kunaondoa fedheha? Kunaondoa hatia ya dhambi? Hapana. Dhambi iliyotendwa dhidi ya Mungu inaweza tu kutatuliwa kwa njia ambayo Mungu mwenyewe anaitoa. Mungu aliondoa yale majani na badala yake akawavika mavazi ya ngozi. Vazi hilo la ngozi linaelekeza kwa Yesu Kristo. Suluhisho la tatizo lako la dhambi halitokani kamwe na juhudi zako mwenyewe, bali linatoka tu kwa damu ya thamani ya Kristo, ambayo peke yake huosha dhambi hiyo. Tuombe. Baba wa mbinguni, tunaomba utuweke huru kutoka kwenye majaribu haya matatu ya Shetani, na tuishi pamoja maisha ya utukufu wa ushindi pamoja na Yesu. Kwa jina la Yesu tunaomba.